Wakati mpwani amekelia kiti cha bandari, mkurugenzi wa bandari hamalizi muda wake wa kandarasi. Hii imekuwa ni mwelekeo, ni kama tradition. Tukiangalia nyuma, wakati wa Marua hakuweza kumaliza kandarasi yake. Tukirudi nyuma yake, hao wengine nao hawakuweza kumaliza kandarasi yao ndani ya bandari. Na juzi tu tumeweza kuinuliwa mama kuweza kuwa mkuu wa kandarasi katika bandari ya Mombasa. Na yeye naye pia hakuweza kumaliza muhula wake wa kandarasi. Kwani hii pwani ama viongozi wa pwani wana matatizo gani? Na kuna sheria za kufuta na kuajiri. Ni masikitiko sana. Unalala usubuhi, unaambiwa resign kazi, kitambo ungoje barua ama nini, unajikuta ndani ya televisheni umefutwa kazi. Mambo haya yataendelea vipi? Naomba tunaposherehekea madaraka tuyaangalie na tuzingatie pwani yetu na bandari yetu. Viongozi wetu wataweza kutetewa na kina nani ikiwa sisi wenyewe hatutetei viongozi wetu?